ambaye ni mke wangu, kipenzi changu, cha roho, mrembo wangu, akuja wasalamie. Abakambi na wazee wetu, wana familia na wananchi wetu wa Biiga, hamjamboni? Hamjamboni? Najua mko na njaa, lakini ya mtavumilia kidogo tu. Najua super senator haingi kuongea mengi, hata mimi sina mengi, lakini kwa uwezo wa Mungu tunashukuru for this day. Tunajua ni kwa sababu ya all the support yenye amekuwa akipata. Mtanisamea na changanya Kizungu, Kiluya, Kiswahili. So ningependa kushukuru sana first of all the Council of Elders. Mmemwamini sana mme wangu. Nataka kufanya jambo anawakujia na mnampatia idhini. Na Biblia inasema kile ambacho kinaidhinishwa duniani kinaidhinishwa mbinguni. So tunajua Mungu ako na upako wake wako super senator. Na leo nimejua sasa kumbe short ya deputy party leader ni DPL. So pia nikisikia DPL, I know you are being addressed. So kanisa pia mmekuwa mkitushika mkono in all stages of political life, kila njia ambayo amekuwa akienda kisiasa, mmekuwa mkinisaidia sana kwa maombi, kumshika mkono, even mkiitwa on a short notice mnatokea. Nawashukuru sana. Familia nawashukuru, nawashukuru sana. We are just wonderful. This is a family. I'm talking about familia yetu hapa Bunyore. Wametushika mkono na ni marafiki, sio familia tu. Ni watu ambao wanakusikiza na wanajua ambacho chenye unataka kufanya, lazima wakusupport. Tunashukuru. Political leaders and friends. Bila nyinyi, hakungekuwa na ODM. Acha tuanzie hapo. Hatungekuwa tunaongelelea maneno ya parties. Na nashukuru kwamba ODM, kupitia chairman na viongozi wote wa ODM, mmeweza kumwamini Godfrey, mmeweza kumpatia deputy party leader, na najua anaenda kufanya kazi nzuri kwa party. Wananchi wote wa Luanda na Vihiga kwa jumla, asanteni sana. Najua mnapenda super senator, na kwa kila wakati ambapo wako nyumbani mnakuja mnatusalimia, tunashukuru na mnakaribishwa sana. Now to my husband. Wacha nisikuu address kama politician, kwa sababu sasa, and now I want to tell you this. I release you to the party, enda ufanye kazi. Saizi responsibilities zimeongezeka. Wewe ni senator, wewe ni DPL, na wewe bado ni baba, na bado uko na watu unakuza huku nyumbani. So hizi kazi zote yafaa uzifanye with a sober mind. Usiko overworked. When you have something that you want to share, you know the right people to share with, so that you don't get overworked. Na mimi, unajua saizi venye responsibilities zimeongezeka, the meetings are many. So sa zingine hata unamwona asubuhi kwa nyumba. But, who am I? Wananchi kazi, sisi kama familia tutamuunga mkono kwa sababu he's a go-getter. Actually this guy is a go-getter. Hata ndio anioe, he was dating me from very far. Alikuwa Egerton na mimi nilikuwa nasoma West Pokot. But he made sure amekuwa patient, ameningoja nimalize shule, tukapatana.
Hata wakati amekuwa SG NC ilikuwa ni bidii yake on some part. Najua sometimes huulizi but unasikia from the conversations he's making on the phone calls. Alafu pia kuingia kukua senator, anajua mimi I'm a very big critic of him. Anytime ana make some step, I have to ask, are you sure? Alafu ananiambia, wewe mom, wewe ngoja tu. So mimi behind closed doors is to go to my knees, na kusema sawa Mungu, hapa wewe shikilia. Wakati ametaka hii the vacancy came ya ODM DPL, aliniambia, kuna vacancy. Namuuliza, na sasa nani atachukua? Atiwacha nione, lakini nataka kuchukua. Are you sure? Sababu najua kuna vigogo wengi wa ODM wenye wangetaka hiyo kiti, lakini God is always on your side. So you continue being resilient, you continue being prayerful, to support in all ways zenye tunaweza. And then in a special way, I've never had an opportunity to thank individually the workers you have in your office in Vihiga. These people are so resilient. They work for you so diligently. Na najua all the lash, backlash, ninyi nyuma mnapata. Mimi by the time inafika nyumbani, imetulia kidogo. So najua politics iko na stress, and working with people also is stressful. So nawashukuru wote, mwalimu andafu with the team. I really, really appreciate. Mnamshika mkono, mnamvumilia, na I really, really appreciate. So mwendelea kumwambia Mungu, ni kijana mzuri, si ati namsifu kwa sababu watu wamekaa hapa. He's a good person. He's a, what should I say? Ni ule mtu wa msimamo. Akiwa na msimamo, ni ule mmoja. Ndio hata, nitasema amekuwa na msimamo wake kifamilia and in every aspect of his life, not only politically. So maendelea kumsupport, endelea kumwombea. Na tutazidi kwa shukuru. Ni hayo tu. Ambao mnijui jina, nzani mkana mtirichi, nangwa chamila, jamila, nangwa chamila, mkula ichaptulu, mmuditala ya mtiri ya bandu ba misi. Mudio? Mudio. Aya, asante. Aya. Asante sana, si ametosha? Amesema mazuri yangu, lakini ile mabaya kidogo ameficha. Sisi tumeoana zaidi ya miaka 21 sasa. Na tuko pamoja, tujaiko sana hata siku moja. Kwanza nitaanza na kushukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ameleta hii baraka.